sana Mheshimiwa Rais. Tukae, tukae. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, Makamu wa Rais, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Namibia, ndugu yetu Nandi Ndaitwa Netumbo, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Othman Masoud, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Sakata ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Sakata ya Mapinduzi Zanzibar, viongozi wa staafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Sakata ya Mapinduzi Zanzibar, Mwenyekiti, Katibu Mkuu na Uongozi wa Kitaifa wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa kitaifa wa vyama vingine vya siasa, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Speaker wa Zanzibar,